kuwa huko watu wa mkoa wa Magharibi wamepitisha azimio la umoja kule mkoa wa Magharibi, na wamesema yule ambaye watamuunga mkono kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka ujao sio mwingine bali ni engineer daktari Raila Amolo Odinga. Sasa kama watu wa Mulembe wameshakubali, sijui watu wa Rangwe mnasema namna gani? Huko hapo ama huko bali ingine? Huko hapo. Hey, kuna wengine walikuwa wanasema oh, baba hawezi kuingia Western, baba hawezi kuingia Kakamega. Tuliingia hatukuingia. Na sisi tunataka tuwe na siasa za amani. Ya kwamba matamshi ya kusema oh, mtu fulani hawezi kanyaga hapa, chama fulani hawezi kuja hapa, hayo matamshi yalipitwa na wakati. Mimi najua hao rafiki zetu wenye viosk ndogo ndogo huko Western pia wangependa sana watembee huko Homa Bay. Na tunawakaribisha wajaribu bahati yao, kwa sababu sisi tunajua hapa ni Raila Amolo Odinga. Kitu itawashinda mimi najua, kwa sababu Rangwe ni mbali, labda fare itawalemea. Lakini ni watu wamezoea kuzunguka hapo kwa vijiji yao tu. Wangependa pia wakuje lakini hawawezi. Kwa hivyo sisi tunasema kuwe na kampeni ya amani, inawezekana tukae pamoja kama wake. Tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sisi mbona tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga? And what warango mjue, God's time is always the best. God's time is 2022 for Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio wakati Mungu alikuwa amempeleka kumwekea tupeleke yeye State House. Kwa hivyo ukiona mtu yote na sita sita, huyo ni mtu akili yake sio mzuri, kwa sababu Raila Amolo fought for devolution. He should be the one who should sit on that seat to make sure ile pesa sasa inakuja kwa counties inafikia wananchi kwa grassroots. So we must be behind Raila Amolo Odinga. Watu wa Kenya tafadhali, na watu wa ile ndio msitishwe na mtu. Anybody who wants to come here can come here and look for their votes. Lakini sisi wengine wetu tukikatwa, damu yetu, DNA yetu ni ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na Mungu awabariki.